Hello guys, is Warrant again? Warrant Show. Tuko na mwingine, unaitwa nani? Lois. Anaitwa Lois. So tunataka ku confirm kama boy wa Lois ana cheat ama cheat. Just ku confirm tu, ku confirm kujua ku clear mtaa. Ku clear mtaa. Lois, nataka unipatie digits za boy wako. Sijashika, hebu acha ni confirm. Okay, confirm. Confirm. Zinaweza au kuredi? 07 97 97 66 69 49 58. Haya, tuko na digits za anaitwa nani? Sam. Anaitwa Sam. Tunataka kupigia Sam. Sam anatoka wapi? Homa Bay. Na wewe wewe unaitwa? Lois. Lois. Kijo kwa lungo jiko na bali hiyo. Hello. Hello Sam. Uh-huh. Naitwa Mavo. Uh-huh. Natoka imta ya Nairobi. Uh-huh. Na nilikuwa natembea kidogo nikakutana na demo wako. Na kuna hii project tuko nayo ya clear mtaa. Na akatupatia namba tukupigie na tunataka kujua, yani tunataka umuite jina. Kwa nini? Tuko niko na demo wako hapa. Demo nani? Sama una demo. Sama anakana ana demo. Demo nani? Sam, tuko na demo wako hapa. Na kitu tunataka tu kuconfirm, tunataka tu mtaje jina, mtaje jina. Mtaje jina. Okay, Sam, uko na demo? Unauliza maswali gani? Okay, tumekuambia tuko na kipindi kingine, Sam. Kipindi gani? Sam, kitu tunataka usikuwe na morali. Well done. Okay, naitwa Marvin. Marvin. Eh. Na kutoka wapi? Marvin, niko Nairobi. Uh-huh. Na tuko na kipindi kingine ya TV. Ukisearch hapo Warrant Boy YouTube utatupata hapo. Uh-huh. Tunafanya kipindi kingine on which tuko hapo live kwa YouTube. So tuko na demo wako mwingine hapa ametupatia hii namba. Demo gani? Anaitwa nani? That's why tunataka umtaje jina demo wako. Jina, na mtaje jina. Alisema anatoka wapi? Si unatoka Homa Bay? Homa Bay natoka. On which tuko na yeye hapa. Yeye hapa on which anataka umtaje jina ajue kama unamtrust ama unamchiti. Nini bwana? Simpezi hivi yeye ndio aongee. Namtaja jina kiasi gani? Unja wala cheat. Okay, Sam. Nini? Mambo Sam. Hapo. So umesema okay Sam, nikuulize kwa upole ba. So, uko na girlfriend? Bwana wewe wewe ni. Okay, tumeuliza uko na girlfriend? Sema tu ye. Sam. Niko nayo bwana. Uko nayo? Eh. Anatoka wapi? Acha kuniuliza pia anatoka. Sam, anatoka wapi? Nikuulize, wewe kwanza unatoka wapi bwana? Walai uja wala cheat. Hebu muongeleshe. Hello? Eh. Umesikia hiyo sauti? Hello? Umesikia hiyo sauti? Hebu mlete tena. Nataka kusikia sauti yake tena. Kama anaongea. Hebu sema hello. Hello? Umesikia hiyo sauti? Nimesikia hiyo sauti leo. Eh. Ni mwache aongee kidogo. Okay, umesikia sauti ndio Sam. Uh-huh. Sam, si umesikia sauti? Ni kama network. Okay, Sam, kama umesikia sauti? Wewe cheki, fanya hivi. Sam, kubali tu una cheat Sam, una cheat with them. Sam ana cheat, si ndio? Sam ana cheat. Unaitwa Marvin, Marvin kutoka wapi? Sam, una cheat. Juu demo umesikia hadi sauti ya demo wako. Bana unataka kusema ujui sauti ya demo wako. Uone mwanaume mwingine wenye umepata. Okay, hebu mwambie hello tena. Hello?
Sikia Sam, mwambie tena. Hello? Sam, sikia tu. Niko na demu wako hapa. Na wewe unafanya na yeye nini? Na Sam sitime. Okay, Sam. Nimekuambia tu kuna kipindi kingine tunafanya on which tunataka usearch hapo YouTube. Kama kuna simu hapo search hapo YouTube warrant boy 254. Utatupata hapo na utapata dide mwenye tu, demu wako hapo ako hapo ndani. Ah, na nikuulize, huyu demu alikwambia anatoka wapi kwanza? Demu aliniambia unatoka. Unatoka Uma Bay? Uh-huh. Full name. Samuel Odipo. Bado umekana? We, watoto waende wasome, watoto waende wasome. Bado umekana? Lakini hii lakini Sam nini? Ya, nawasikia vizuri bwana wewe. Niambia. Uko Nairobi dai ama uko wapi wewe? Hatuwezi kuambia exactly location yenye tuko juu tunataka kusema ukweli. Demu wako afurahie walai. Demu wako afurahie. Ah. Mbona si mimi niko na moja ni huyo tu na huyo tu ya tunataka jina. Tunataka tu jina. Bwana, yeye kwanza amekwambia jina yake ni gani? Bwana Sam ana cheat bwana. Sam. Sam una cheat. Una cheat huyu dem. Tuseme tu kweli. Una cheat huyu dem. Kama kusema tu jina Sam utaki shwali. Basi tufanye hivi. Nasema unatoka Nairobi, ijue ni kipindi. Okay, Amepatiana namba. Kitu hii tumempata kitembea on which tukamuliza kama tunaweza confirm kama boy wake ana cheat. Na akatuambia yes tunaweza confirm. Anatembea wapi? Bana alikuja huko Nairobi kutembea. Tumekwambia hatuwezi sema. Sam bana wewe una cheat bana. Wacha tu tuache hivyo wewe. Sam ana cheat. Na for sure sasa Sam ana cheat. Utaendelea naye? Sasa ama tunadanganya. Si unaona tu amekataa kusema jina na anajua location na anaenda place. Ana cheat. For sure bet. Utafanya aje sasa? Okay, tumekusaidia. Sam ana cheat. Okay guys, let me see another child. Sam ana cheat.